Asante sana. Familia ya mama yetu ambaye ametuacha, led by Papa Shitsama, my brother Renson, and the entire family, the Right Honorable Prime Cabinet Secretary, our Speaker, na viongozi wote, viongozi wa kanisa ambao mmekuwa hapa, the legal fraternity, watu wa Kakamega, Mumias, Mrembevosi, Mwami Itsomiwe, Renson and your siblings, it's a tough time. But we've come to show you solidarity. We've come to show the entire family that we are together. I have seen so many of your colleagues here, which is such a wonderful sign of your leadership. Ukiona vile wamekuja wengi from your office, from the LSK, from all areas of influence, and not just yours, for everyone. It shows a lot about you. The Bible says in Philippians 1:21 that for me to live is Christ and to die is gain. Losing a mother is not easy. You know, your auntie was just 2 years younger than her, my mom. And this Saturday, tuko Kitale, commemorating 30 years of God's faithfulness. God is faithful. God is faithful. And his faithfulness will show you. It will, you know, he'll give you that strength. Ambapo hata wakati sisi wote tumeenda, when everyone goes back home, when everyone goes back to work, when you're just in your own recesses privately, it is only God's strength that can comfort you at this time. But you can count on us as well to be with you. Najua watu leo wameshangaa. Wale watu ambao mama wao kutoka Bushangala ni wapole sana. Ukiona msalia Mudavadi, alafu uone Renson, uone Sakaja. Ni savula tu ndo tuelewi. But most of us generally we are gentlemen and we will stand together. I just want to, you know, join other leaders who've spoken. Mheshimiwa Governor B, najua umegusia kitu na ukaacha. But you're spot on. Our time is coming. And our time is coming. Mheshimiwa Musalia and Weta, you remember just two years ago, before the election, we had to make very tough decisions. Na nakumbuka tukikaa, tukiangalia computer, tukiangalia number, but we made that decision and we are there. 100% of what we wanted may not have come yet. And I know even now there are tough decisions you are supposed to make. Just know we are all fully behind you both. You are our leaders. We are behind you. We trust your wisdom. We are here to support the work that you're doing for our people. Mheshimiwa Wajakoya, pole, unasema simu, hata nimekupigia saizi na hujashika. So nakuanga kwa vitu kama hiyo, hata nimekupigia. But unajua Kanairo si rahisi. Kanairo ni kazi nyingi. Na tuko nayo gangari. So tutazungumza na tuko na watu wote hapo. You know, just the same way we say our president needs to be given time. It is hardly 2 years. The election was August 2022. Tumona mambo inanza kuwa nzuri. Nimesikia Salasi akisema wakulima wanafurahi. Mumias inaendelea. Our president needs to be given time and support. Whether you are in ODM, whether you are in Azimio, let us rally behind. Because the president's success is your success, Governor Baraza. It's our success. Ukitaka anguke, it is like cutting off your nose to spite your face. You don't succeed. So in that same manner, pia Governor Baraza na kuombea kila laheri, Governor Otuoma, and all the leaders that we have, this is time to work for the people of Kenya. Watu wa Mumias, mimi na wakaribisha Nairobi. Na maneno ni matatu, nataka munisikize kwa makini. Number one, munakaribishwa sana kijana yenu ni governor wa Nairobi. Munakaribishwa kwa moyo mkunjufu. Number two, ukifika Nairobi, ingia kwa hoteli yoyote ambao utaona. Hoteli yoyote. Ulize Ingo, Obusuma, soda, chai. Na useme umetumwa na nani? Sakaja.
Sawa. Ya tatu, ukimaliza, ulipe bili yako. Tafadhali. Mungu awabariki, asanteni sana. Asante sana. Huyo ni governor wa Kanairo. Najua watu wa Kanairo ni wajanja sana. Kabla sijamkaribisha Prime Cabinet Secretary, ningependa kunena machache. Mimi pia kwa niaba ya wanakakamega wote, ningependa kuleta pole zangu kwa familia ya ndugu yangu Renson kwa kumpoteza mama. Najua kumpoteza mama ni kazi ngumu sana. Na leo tunaposherekea harusi ya mwisho ya mama Femina, najua we are celebrating a heroine ambaye amekuwa mkulima number 1 hapa Kakamega. Kanisa, tafadhali tuombe familia ya ndugu yetu Renson ili waweze kustahimili hili janga ambalo linakumba kila mtu. Na jambo la pili, jana tulikuwa tunasherekea siku kuu muhimu ya kupanda miti na pia kuwakumbuka wale ambao waliadhirika kwa janga la mafuriko. Hapa Kakamega tumepoteza watu wawili